One shot. One shot, one US. One kill. One shot. Kama sio nyinyi kuwa hapa, wengi wenu mwaelewa matatizo ambayo hawa wana shababu wametuletea kule nyumbani. Kuja kwenu hapa kumeokoa maisha ya wenzenu wa Kenya wengi sana, na wa Kenya washukuru yale ambayo mmetenda. Na ndipo tukasema ni vizuri tuwe tunakuja kuwatembelea, tuwawekee motisha na tuambie ya kwamba please keep your spirits high, please keep the morale and temple, knowing that what you do each and every day is not only recognized but fully appreciated. Na tutafanya sisi lolote kuhakikisha ya kwamba tumewasaidia na tumewasimamia kwa njia yeyote. Na hiyo ni ahadi ambayo mimi nimetoa, na tutaendelea kuona ni kwa njia gani tutaweza kuimarisha maisha ya askari wetu. From every corner, welfare, equipment, this is something that I am personally very, very passionate about, because I know the sacrifices that you make on behalf of your brothers and sisters. Na tukiamini, na tukiomba kila siku Mwenyezi Mungu aweze awalinde na warudishe nyumbani salamu salimini, uweze kurudi katika familia zenu na tuendelee na maisha yetu. Kiana kwa teachers of the commander in chief. Carry on. Thank you. Asante sana.